Karibu Homespot kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel yetu. Asante. Sawa sawa. Ama kile? Na endelea coach. Ya nilikuwa nasema vilabu ndio waamuzi wa mwisho. Ndio. Yaani vilabu ndio vinaamua kwa sababu hata ile kesi ilivyotokea ya European Super League. Eh, vilabu ndio vililia. Vilabu ndio vililia na vilabu vingi vilishaanza kukubali. Nafikiri nguvu kubwa ilitokea kwa mashabiki na washikadau wengine. Mashabiki waligomea. Wako hapa pressure sana vilabu vingi sana vya Premier League kwa sababu inaonekana Premier League ndio ligi ambayo yenye nguvu zaidi. Ndiyo. Na hata wakati Perez pamoja na Agnelli ambaye alikuwa rais wa Juve lakini pia alikuwa rais wa umoja wa Ulaya, umoja vilabu barani Ulaya. Ndiyo. Na nafikiri wao walikuwa wanahitaji nguvu sana kutoka Premier League kwa sababu walikuwa wanahitaji kama United ya kijiunga Chelsea, Man City, Arsenal, Liverpool, hivyo vilabu hivi ambavyo ni vikubwa pale England. Ndiyo. Basi walikuwa wajua European Super League imetiki. Kwa na hivyo vilabu vilikubali, lakini pressure kutoka kwa mashabiki, pressure kutoka kwa wachezaji wa zamani, pressure kutoka kwenye media sijui. Ndiyo. Vilabu vile vikachomoa, vikona hii hapana, hii haiwezekani. Kwa hiyo vitu vyote vinavyotokea kwenye football pia vinategemea vilabu. Kwa sababu hata hii African Super League ingetokea labda wale wakubwa Alali, Mamelodi za Malik, jinani wote wale wakubwa wakasema no hatuhitaji. Siamini kama yani atakaa kuendelea na hii. Kwa sababu unawekei watu bunduki kichwani. Kwa sababu uwezo kawalazimisha vilabu wetu kucheza mashindano fulani. Yaani uwalazimisha hata leo ikitokea Alali wakasema atushiriki tena CAF Champions League. Uwalazimishi yani hata kidogo, yani hakuna namna utakawalazimisha. Wewe unasimamia mashindano lakini haumiliki hivyo vilabu. Vilabu vina wamiliki wake, unawenyewa na maamuzi yao. Dio. Kwa hata leo akisema Alali wanaivunja ile klabu, yani wewe CAF utafanya nini? Sio issue yako, sisi tulitengeneza klabu yetu. Wewe unachotakiwa kutupa leseni na kututengenezea mashindano. Lakini kuhusu maamuzi yetu ila tu pale wanapoingia kwenye mashindano, pale ndo ambapo hawana tena nguvu, inabidi wakubaliane na kanuni kwa sababu unapoenda kwenye mashindano unatamkiwa zile kanuni, unazijua. Kwa ukisema yes maana yake umekubaliana na kanuni. Kwa ukienda kushiriki CAF Champions League, UEFA Champions League, sijui African Super League, UEFA labda sijui Super League, ukishakubali tuenda kushiriki, manake wewe uko ndani ya nguvu ya ilo shirikisho kwa sababu umekubali hizo kanuni. Lakini as long as haujakubali, hakuna shirikisho lolote lile ambalo litakuja litakwambia wewe kwa nini ushiriki. Hiyo sio, yani hiyo sio kazi yao. Kwa hiyo watu badala pengine ya kuwalaumu FIFA, badala labda ya kuwalaumu kafu, waanzie kwenye vilabu ndio vimekubali. Kafu hawakuja na wakasema wewe sijui Simba tunawahitaji. Yaani unamlazimisha. Simba hajalazimishwa. Alala hajalazimishwa. Mama, kama wenyewe vilabu walikuwa wanaona haya mashindano hayafai, wangeza kuambia kafu no hatutaki na hakuna kitu ambacho kafu wangefanya. Hakuna kabisa wangefanya. Lakini zao vilabu vimekubali. Yaani tusio wanafiki, yaani mtu anasema oh mbona UEFA wamekemea na FIFA wamekemea kule sijui afu huku watu wameruhusu. Ni vilabu vyenyewe. Hata wakati ule kwa mfano FIFA angekemea kuhusu Super League ya Ulaya, wangekemea UEFA kama vile alikemea Alexander Seferin, alikemea sana. Lakini kama vilabu vingesema Seferin tuache kama tulivyo, hakuna kitu angefanya kwa sababu Seferin hakumtishia Perez, akumwambia Perez mpaka sasa hivi yo idea anayo na anaitaka mpaka kesho, na hakuna kitu chochote Seferin atafanya kwa Perez kwa sababu hawezi hata kumtoa kwenye mashindano ya UEFA kwa sababu kama angekuwa na nguvu angemwambia Real Madrid na Perez wako kwa sababu mlikuwa mnaitaka Super League, basi amchezi tena Champions League. Si hao Madrid wanacheza Champions League. You need big teams. Na yupo pale. Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye kulaumu mashirikisho ama vyama, ni vilabu, vilabu wenyewe ndio wakubali. Kwa hiyo vilabu wakiona hii iko sawa kwao, ina manufaa. Sawa. Ili baadaye pia wasije kulalamika. Kwa sababu kitu ambacho mimi hapa nategemea Maulid. Ndio. Vilabu baadaye visije kuanza kuja kulalamika. Oh, haya mashindano mabaya. Yanatuathiri sisi ni. No no, wasije kwa sababu hawajalazimishwa na CAF. CAF wameleta hiyo proposal. Dio. Na waka lay out kanuni zote, kila kitu. Maanake wamekubali wenyewe. Wenyewe wamekubali. Kwa hiyo mimi nikiona watu wanalaumu afu wanaleta comparison kwamba kwa nini kule watu wamepinga alafu huko wamekubali. Hata kule waliopinga ni wenyewe ambao kwenye vilabu, hasa mashabiki.
waliwapa pressure sana vile vilabu vyao ambao vilikuwa vinataka kuingia katika European Super League mpaka vilabu vikajitoa. Haikuwa pressure kutoka UEFA kwa sababu hawakuanza mashabiki, walianza UEFA wenyewe. Wakawa wanapinga vikali sana hilo wazo, hawataka liendelee. Lakini vilabu ndo kwanza vilikuwa vinazidi kujiunga. Mmoja mmoja kila wiki unashangaa vilabu viwili vimekubali, vilabu vitatu vimekubali. Licha ya UEFA kupinga mpaka pale mashabiki walipoanza ndo vilabu wakaanza kuona no, kwa sababu mpira ni mashabiki. Yaani fanya unavyoweza kufanya. Mpira ni mashabiki. Once mashabiki wakianza kususia, yani unaendeshaji wa mpira wako unahitaji mashabiki uwanjani kwa ajili ya viingilio, unahitaji mashabiki walipie season ticket holder wanaolipia kwa msimu mzima, unahitaji mashabiki wa merchandise, kila kitu ni mashabiki. So once mashabiki wakaanza kukuwekea pressure, club yani unafanya kwa sababu ndio unajibu kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo vilabu vya IPL viliogopa na vilabu vingine pia sijui kutoka Ufaransa wapi nao vikaanza kujitoa. Kwa hata hapa kesi yetu sisi ya Afrika, badala ya watu kuanza kusema CAF this CAF that, ni vilabu vyao. CAF hajalazimisha hivi vilabu, kwa ni vilabu ndivyo ambavyo vimefanya maamuzi ya kukubali. Kwa ni kabla vilabu, ya kusema CAF tuanze kwa vilabu, ni vilabu ndivyo vime lazimisha mashabiki waweze kuyakubali. Umefafanua vizuri. Alois Jacobo yeye ameandika kupitia kule Facebook, anasema haya mambo ya Super League ni mawazo ya Perez, Real Madrid president huyo, lakini FIFA mara ya kwanza waliyakataa hayo mawazo, ile mara ya pili waliyakubali na kujitetea kwa Perez alikuwa mbele ya muda, ndo maana mara ya kwanza alikataliwa. Kiufupi hakuna lolote, ni mbinu za kutaka ligi ya La Liga ionekane. Anazungumza mawazo yake hayo. Haya. Uko sawa? Na tupo vizuri. Ufafanuzi umeusikia? Sana. Mnyama vipi kwa Ahly? Anamnyoa nywele Ahly? Lakini kabla kwanza kumnyoa nywele Ahly, mnyama kwanza atakuwa na kibarua hapa cha kwenda cha kwenda Zambia. Cha kwenda Zambia ya. Hii michuano sasa, hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabisa. Raundi ya kwanza hiyo. Manake huku anza kujizatiti huku kwanza. Kabisa. Manake usije ukapopolewa huku. Alafu ukasema mimi namsubiri Ahly. Watu wataona huyu sasa anatuchezea akili. Inabidi udeal kwanza na huyu mpinzani ambaye yupo mbele yako. Alafu ndio uanze kumfikiria anayefuata. Lakini wa kwanza ambaye anatakiwa kugain line huyu ambaye anakuja. Anakuja. Na ambaye ni power Dynamo. Na pia lazima uweke malengo Maulid. Ndio. Sahihi. Lazima uweke malengo na uweke kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa ni hiki. Kinachofuata ni hiki, kwa sababu sahi wekundu wa Msimbazi wana vibarua mbalimbali mbele yao. Wana hiyo Super League, wana ligi hapa, wana ligi ya mabingwa. Ndio. Sasa lazima uangalie kipi ambacho unaanza nacho na utamaliza nacho bila shaka. Twende kwenye swali la msingi ambalo Maulid ameuliza. Nafikiri kwenye Champions League malengo yapo wazi, ni kufika hatua ya nusu finali. Na ili ufike huko, maana yake unatakiwa pia upite hizi hatua za awali, na kwenye tournament kama hizi hakuna fixture rahisi, hakuna mpinzani ambaye utakutana naye alafu utasema umtoe kwa urahisi. Simba wana uzoefu wa kutosha na hilo. Kuna vipindi tofauti tofauti ambavyo wamepitia kwenye michuano hii ya Champions League kwa miaka ya hivi karibuni, kwa kiasi kikubwa sana wamefanikiwa, lakini pia kuna mitikisiko ambayo wamepitia ambayo ni kama inawaongezea ukomavu na uzoefu kwenye hii michuano. Kuna kipindi walicheza na Juani Galaxy mechi ya ugenini, walipata ushindi wa magoli 2-0, ni kama kazi ilikuwa imemalizika. Ndio. Tukiamini hivyo. Yes, baada ya kuswitch off tu kidogo, kujisahau kidogo, wakajikuta nje ya michuano. Kwa hiyo hata kwenye hii fixture dhidi ya Power Dynamos pia naamini uangalifu wao utakuwa mkubwa sana. Hawezi kusema kwamba huyu tuseme huyu bwana labda kibonde ni mpinzani ambaye tunamudu. Lazima professionalism itachukua nafasi yake, wakiwa wanajua kwamba ukimdharau opponent wako kidogo unaweza ukajikuta nje ya michuano. Baada ya hapo nafikiri ndio watakuwa wanafikiria pia namna gani ambavyo ushiriki wao unakuwa mzuri dhidi ya Al Ahly. Uzuri ni kwamba hiyo mechi ndio itakuwa mechi ya ufunguzi wa hiyo michuano. Mechi itachezwa kwetu hapa nyumbani. Na nimeona ratiba maraka sio akasema wao bwana tunabana na ratiba ngumu. Nimeona ratiba ya ligi Simba imeachwa kabisa. Kwa ajili ya kuwakabili Ahly. Hawatacheza michezo mingi hapa katikati. Watakuwa na huo muda wa kujiandaa. Na nafikiri Simba wenyewe na wachezaji wenyewe wanaiunda Simba
wanafahamu ni test ya namna gani ambayo wanaenda kuipata dhidi ya Ahly. Wachezaji wengi wa Simba tayari wameshacheza na wachezaji ambao wanapatikana Ahly. Nixon tu alikuwa mchezaji wa Ahly kabla hajarejea ndani ya Simba, kina Ngoma.